Najua ulijaribu sana kunilinda, lakini vita yetu kubwa ilikuwa ni dhidi ya Mandina, na unajua fika Mandina singeweza kuniacha hai mpaka timize ile lengo lake. Isitoshe alikuwa ni mke wako wa ndoa, ungewezaje kupigana vita na mke wako wa ndoa kisa mimi ambaye nilikuwa ni mchepuko? Wakunze, unamuona kabisa, nilikuwa naona mapenzi pekee hayatoshi, unaenda mimi na mtoto wangu, na ndio maana unamuona tuko tunaishi kama ngedere, tunajificha ficha. It wasn't enough, my basic. My shangwa, I quite are inside. No, not again, telling and to care, Mimi. And I can come to this wangu. Aliyakwamba mimi ndo nilikuwa namkosea Mandina, yeye alikuwa na haki kama mke. Na wewe pia ungewezaje kutulinda mimi na mtoto wakati adui yangu ameanza kutoa uhai wangu unaishi naye nyumbani? Umeshawahi kuwaza kama ungenihusisha ingekuwaje? Mshe kwasa. Na mbali sabe Wakunze. Nilipanika. Nilikiona kifo kiko mbele yangu. Nilikuwa sijui nafanyaje. Kuna muda nilikuwa nahisi labda natakiwa nipitie anayopitia kama adhabu ya niliyofanya. Naomba nisamehe Wakunze. Pamoja na yote, nilisema Mandina alikuwa sahihi. Sikupasa kuingilia ndoa yake pamoja na mataifa yote. Ndio maana nilikuwa nalala mimi kukaa pembeni, nyote mtabaki na amani. Ndio maana nikaamua tu kumpa ushindi Mandina. Sasa kama umempa ushindi, umerudi kwangu kufanya nini? Wesh, usishike miguu yangu. Wacha miguu yangu, sitaki ushike miguu yangu. Usishike miguu yangu. Wacha, sitaki. Wacha, usishike. Wacha miguu yangu. Sitaki. We. Mimi tulikuwa na ndoto nyingi sana. Na moja hapo ishatimia. Ni mtoto Junior nimekuletea. Naomba unisamehe, tutimize ndoto zetu zisomaki. Naomba unisamehe Wakunze. Unisikilize kama walivyokuhadithia. Siku wewe na yule daktari wako feki mlivyonidanganya ukawa umekufa, unatoka images, nilizimia. Sitaki hata kukumbuka siku ile. Sikumbuki, sijui alifanya mmefanya utapeli gani. Hata sijui kama mlipeleka maiti nyumbani, sijui kilichoendelea. Mimi nijistukia niko makaburini. Nilipoona jeneza lako, nikazimia, nikaanguka tena mara ya pili. Kabla ya hapo machozi yalikuwa yanatoka na nyeshewa na mvua kama mwenda wazimu. Yes. Umeshawahi kufikiria kwamba nilivyozimia mara ya pili, kama ningepoteza maisha yangu, ungewaambia nini wanangu Veni, Ivan na mwanao Junior? Ungewaambia nini? Ungewaambia kwamba umefake kifo? Sina lolote la kusema na parisa.
Watoto wangu wangeishi namna gani? Umeshawahi kufikiri watoto wangu wangekuwaje? Nakuchukia sana. Nakuchukia sana yeye. Nakuchukia kuliko mwanadamu yeyote. Nifanye mimi naongea na makaburi na kunywa pombe na kuwa kama mjinga. I hate you. Wakunze nisamehe baba. Kosa. Sikupendi tena. Bwana Wakunze ajue unichukii sana. Nimekosa. Sikufikiria. Ndoto nafanya madhara gani? Niliangalia tu kujilinda bila mtoto. Baba nisamehe baba. Usiniguse. Usiniguse. Alafu toka chumbani kwangu. Toka chumbani kwangu. Toka! Toka. Usishike miguu yangu. Mama nisamehe. Toka. Mama nisamehe. Toka. Stay cool. Toka. Toka. Mama nisamehe.